Tumekuja kuja kuhakikisha jambo moja tu, kwamba barabara hii na barabara nyingine katika maeneo yote ambayo serikali tumelipa, hawa mabwana ambao wameshapokea fedha, na kipindi cha nyuma kwa kuwa walikuwa wameshapokea fedha, wanaomba waongezewe muda waweze kukamilisha. Leo ni tarehe 30, mkataba wao umeisha. Tunaelewana na kutokana na makubaliano ni kwamba baada ya leo tunaanza kuwakata. Lakini mbali ya hapo tayari tumeanza hatua za kisheria. Kwa sababu tunasema wenzetu kama hawa wanakuja wanaomba kazi na kuonyesha kampuni zao zina uwezo sana, lakini wanafanya ujanja. Lakini mbali ya hapo, sisi ndani ya mkoa wa Shinyanga miradi mingi kama hii inafanywa na wazawa wenzetu. Hata mradi wa TACTIC mtaona awamu ya pili, ujenzi wa soko, ujenzi wa stendi unafanywa na kampuni ya wazawa. Ujirani mwema na ile wakati mwingine kuimarisha diplomasia, hauwezi kusema kwamba katika kazi 10 inakuja kampuni nyingine kwenye ushindani. Lakini hii ndio sababu ambayo inaenda kufanya sasa nadhani kwenye mkoa wetu design ya wenzetu kama hawa wasipate kazi kabisa. Kwa sababu serikali ya awamu ya 6 chini ya Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan, fedha imekuja, mnasikia hapa wao wamepokea, utekelezaji kwa sasa sisi hatuko tayari kutokufanya au kutokuchukua hatua kwa huyu bwana, kwa sababu mwisho wa siku thamani ya pesa ambayo Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan ameileta haijaonekana bado kwenye barabara kwa sababu ya huyu bwana. Si ndio Kwa sababu tulitarajia kiasi cha bilioni 5 ambayo imeshalipwa tuione kwenye lami, tuone kwenye mitaro. Si ndio jamani? Kwa hiyo hawajaanza, na ndio maana tumekuja. Wewe ndio mwenye manispaa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya huko hapa. Wewe ndio mwenye manispaa na hawa ni wateja wako. Sasa kila siku tunaimbishana nyimbo na hawa. Wewe ndio mwenye barabara, wewe ndio consultant. Alafu wewe ni mzawa kabisa. Yaani wewe ni Mtanzania mwenzetu. Tunatarajia uwe upande wa serikali, uwe upande wa wao wananchi. Kuhakikisha kwamba barabara hii inamalizika ndani ya muda. Hawa wenzetu wamekuwa wajanja. Kila siku wanaomba mkataba uongezwe. Barabara hawajengi katika kiwango tunachokitaka, hawaanzi kazi ndani ya muda, mitaro hawajachimba, mvua ikinyesha wananchi wanapata adha kwenye nyumba zao. And you want to tell us wanataka ku-extend time. This time hatu extend muda. La kwanza. La pili, mkataba wao umeisha leo. Leo tarehe 30 ndio mkataba ule ambao waliomba kuongezewa umeisha. Kwa hiyo hatutaongeza mkataba. Kuanzia kesho, kwa mujibu wa makubaliano kwenye mkataba, tunaanza kuwakata milioni 2 kila siku. Every day 2 million. So if you want 60 days times 2 million. Usisononeke, usinamishe kichwa. Na sisi ndo tunavyoumia na hawa wenzetu jinsi ambavyo pesa imelala hapa. So you hear 60 days and 2 million, unaanza kusononeka. Sononeka, na sisi tumesononeka sana, lakini tumefika mwisho. You understand my friend? 3, we want this construction to go as per the qualified quality. Sio kwa sababu wamemaliza mkataba tumewaambia wafanye ujenzi walipwe barabara. My friend, no. Barabara quality isiwe compromised kabisa. You understand?
Because what you're doing here is you're stealing from the government. You understand? Huu ni wizi, mnatuibia. You are stealing from the government in a decent way. Yani, wanatuibia kiustaarabu. Because all the money that has been paid, kazi haijafika uwiano na pesa ambayo tumewalipa, si ndio? The amount of money that has been paid, because we had a deposit of 3 billion, 3 billion before you started anything. Am I lying? Yes, yes. Correct? Conduct, yes. My friend, utazungumza. So we had a deposit of 3 billion. And after that, you've been raising vouchers and we've been paying. So we've been paying, you have not been working. Because all the roads that you're supposed to do, you've been asking for extensions and nothing. Kwa hiyo mkurugenzi, hatua ya kwanza, hawa mabwana waandikiwe barua kwamba mkataba wao umeisha leo tarehe 30 na hatuna lengo na wala mamlaka za juu hazina lengo wala nia ya kuongeza muda wao. Na mtawawekea kifungu cha mkataba, ile clause ambayo inadhihirisha na inasema wazi kwamba baada ya mkataba kuisha, kama kazi haijamalizika, tunaanza kuwakata milioni 2 kwa siku. That will be stated. Na 3, sisi hatutafanya malipo mengine yote kwenu. Hapo alafu tuendelee kufuatilia, wakati tunaendelea kushauriana na wanasheria, hatua stahiki nyingine ziweze kuchukuliwa, kwa sababu mwisho wa siku ni watu ambao ni dhahiri hawana huruma na pesa ya umma, hawana huruma na nia madhubuti ya Mheshimiwa Rais ya kuhakikisha kwamba miundombinu inaenda kuimarika. Mheshimiwa Rais anatoa fedha kwa ajili ya ujenzi wa sekta ya afya, ujenzi wa sekta ya elimu, miundombinu. Hapa tuko kwenye miundombinu. Sasa fedha ambayo Mheshimiwa Rais ameileta kuja kufanya kazi, kuleta imani, kuondoa adha kwa wananchi hawa wanagombanisha, wanataka kuona kama serikali hamna inachokifanya. Na niwadhirishie tu wananchi, Mheshimiwa Rais pesa ameleta. Sisi tumepokea, sisi tumelipa kwa huyu bwana, hamna anachokifanya. The president has brought money. We have paid to you and you're not working. So what are you doing? That means you are playing around with our president and the government's money, right?